asanteni sana. Basi watu wa Kericho, hamjambo. Kipsite chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tafadhali tunaweza kuketi. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi siku ya leo tufike kaunti ya Kericho, sehemu hii ya Kipsitet. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kipsitet. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikubaliana na nyinyi mambo mengi, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Mimi nimekuja tena kusema asante sana. Waga speak up Kipsitet? Kale hii? Kale gongoi? Jambo la pili, mimi nimefurahi sana kwa ibada ambayo tumepata hapa ya kutuunganisha, ibada ya maombi kwa ajili ya taifa letu la Kenya, kwa ajili ya Wakenya wote, umoja wa taifa, maendeleo ya Kenya, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Viongozi wenu hapa wamesema mambo ya mahitaji na mipango ya maendeleo ya kaunti hii. Moja kabisa ambayo mumesema ni maneno ya airport yetu hapa Kericho. Tulikubali kama serikali ya kwamba hiyo airport tutajenga. Tulikuwa tuna tatizo moja ya kwamba hatukukuwa na ardhi ya kutosha. Nimefurahi sasa watu wa Ekitera wamekubali kutupatia shamba ambayo sasa tutaongeza, na sasa hiyo airport tutakamilisha. Waziri David Chirichiri yuko hapa, ndiye anasimamia hiyo maneno ya airport. Sasa wewe waziri, anza mambo ya procurement ndio tuweze kukamilisha airport ya Kericho. Watu wa kutoka sehemu zingine waweze kuingia hapa Kericho na ndege, na mali yenu ya kutoka hapa kwenda nchi zingine, mali ya usafiri, maneno ya kilimo, mazao yenu na usafiri ule mwingine wote uweze kukamilika, kwa sababu sasa tumepata kibali kutoka wale wana shamba karibu na airport tuweze kujenga airport yenu ya Kericho. Ya pili, mambo yenu ya barabara ya sehemu hii, nimeketi chini na hawa viongozi wenu na tumekubaliana barabara gani itajengwa kwa sasa, ingine itajengwa kwa msimu unayofuata, na tumekubaliana na waziri wangu Davis Chirchir ako na hiyo mpango yote, kwa sababu taifa letu la Kenya kuna barabara nyingi zilikwama kwa miaka karibu 3-4, na ni kwa sababu hatukuwa na mpango ya sawasawa na pesa ilikuwa imepungua. Lakini sasa tumeweka taratibu, tumeweka mpango, na mtaziona barabara zenu zikianza kujengwa katika sehemu hii. Vile vile mjumbe wenu bwana Jas ategolem bia boyode. Okay. Huyu Jas amesema kuhusu mambo ya stima. Mambo ya stima katika Kericho County. Mimi ningependa kuwaambia ya kwamba between last year ama this year June mpaka next year June tumewapatia milioni 900 ya kuunganisha watu 12,000 wapya katika huduma ya stima. Na sio hapa Kericho peke yake, katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Mpango yetu ambayo inaendelea kwa sasa ni kuunganisha watu 1,300 wapya katika taifa letu la Kenya, wakiwemo 12,000 wa kutoka hapa Kericho. Na wakati hawa viongozi wenu walinitembelea, tumekubaliana tunaweka ile kitu inaitwa affirmative action. Mwaka ujao tutawaongezea milioni 400 ya kusukuma hiyo program, na tutaendelea kupanga hivyo wakati tunasonga mbele. Vile vile tumekubaliana ya kwamba kuna barabara kubwa ambayo inatoka hapa Kericho inapitia Fort Tenan, inaingia Nandi, inaenda mpaka Wasingishu.
Hiyo barabara vile vile, sasa tunasungumza na watu wa Africa Development Bank na watu wengine, ili tutengeneze hiyo barabara kubwa ambayo itatusaidia kurahisisha usafiri na kuunganisha counties hizi zote, na tuweke mambo ya kilimo na mambo ya biashara katika map ya kusongesha sehemu hizi mbele. Vile vile mumeniuliza mambo ya soko hapa Kipsitet. Hii soko yenu ya Kipsitet, ni kuna soko ya mifugo na kuna soko ya kina mama na wale wafanyabiashara wengine wengi. Tumeshakubali kama serikali hapa Kericho tunajenga soko 10 mpya ambazo zinaendelea. Soko nane tayari imeendelea, iko katika viwango tofauti tofauti. Kuna soko mbili ambazo hazijaanza, moja wapo ni hii yenu ya Kipsitet. Lakini mimi nataka niwahakikishie tayari tumewapatia milioni 50 ya kujenga soko hii ya Kipsitet. Ile pia boyot pamoja na governor waketi chini na principal secretary wangu Bwana Hinga, ndio tukubaliane mambo ya procurement. Nataka kufikia Januari tumeanza kujenga soko yenu hii ya Kipsitet. Vile vile nimesikia mnataka soko ingine kule Kiptere. Mukipata ardhi, wewe governor vile umesema, ukipata ardhi nitakusaidia kujenga soko ingine kule Kiptere. Vile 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 viongozi wameongea hapa kuhusu mambo ya usimamizi na huduma ya serikali. Mumesema ya kwamba hii constituency yenu Soin Sigawit kwa sababu ya upana na watu wengi katika sehemu hii, mumeomba ya kwamba tuwe na sub counties mbili. Sub county ya Sigawit na sub county ya Soin, na nimekubali. So kuna taratibu tutaweka hapa mbele kwa miezi chache, ndio tuweze kutangaza hizo sub counties mbili pamoja na ile operationalization ya location ya Simbi na Tabaita, na hiyo ingine tutapangana na hawa viongozi wenu. Vile vile ningependa kusema ya kwamba kwa mpango yetu ya program ya housing hapa Kericho, tayari tumeanza manyumba kule Kericho town. Nyumba 1,000 za kwanza inaendelea kwa kujengwa, zingine 4,000 zimepangiwa. Tumepanga kule Kipkelion manyumba zingine, tumepanga hapa Inamoi manyumba zingine. Na nimefurahi ya kwamba muko na shamba hapa Kipsitet. Kama muko na shamba hapa Kipsitet, wewe governor ongea na waziri wangu Alice Wahome, alafu tutaona vile tunaweza kuleta program ya housing hapa kwenu, kwa sababu hiyo program itatupatia nafasi ya ajira ya vijana wa Kenya, na pia itatupatia makao, ndio tuhakikisha kwamba wananchi wanaishi mahali pazuri, mahali ambapo pana usafi, maji, stima, na vile vile mahali ambapo panafaa kwa wananchi wa Kenya. Nilikuwa hapa juzi, karibu miezi 3-4 iliyopita, kwa mambo ya maji ya Kericho town. Na wakati huo muliniuliza kama tunaweza kupanua maneno ya sewage system ya Kericho town mpaka ifike kule Litein. Mimi ningependa kuambia ni kweli, kwa sababu Kericho town inazidi na kupanuka. Sasa tumepata pesa ingine bilioni 1.2 ya kupanua mambo ya sewage system ambayo itafaa Kericho town, itaenda mpaka kule Litein. So hiyo program inaanza kuanzia Januari, Februari. Tumekubaliana na serikali yote mbili tuweze kusongesha hiyo program mbele. Nilienda kule
tukaongea na watu wa Africa Development Bank na pia AFD wa kutoka kule Ufaransa, na tumekubaliana vile tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mimi vile vile nataka nipongeze county ya Kericho na county ya Bomet kwa sababu mumekubaliana mambo ile ya maji ambayo ilikuwa inatutatiza kidogo. Sasa tumekubaliana county zote mbili, Lake Victoria sasa itachukua mambo hayo, na pesa bilioni moja na nusu iko tayari tusambaze mambo ya maji ya Kericho na Bomet, hasa ile sehemu ya Boito, sehemu ile ya Mokokosiek, sehemu hiyo mpaka Litein, mpaka Kapkatet, hiyo sehemu. Pia hapa kwenu muko na program hii ya maji ya Soin hapa, hapa juu, Soin Koru. Procurement yake ilikuwa na matatizo, tunajaribu kurekebisha kwa sababu tunataka hiyo program isichukue muda mrefu kukamilika. Vile imepangiwa, tukifuata taratibu ambayo iko kwa sasa, itachukua sisi karibu miaka kumi kumaliza hiyo maji. By the time miaka kumi inaisha, watu watakuwa wameongezeka dunia hii. So tunataka kuchukua njia ambayo itarahisisha in 2-3 years tuwe tumedeliver hiyo maji. Kwa hivyo mtatupatia nafasi kidogo tuone vile tunaweza kupanga mambo yenu ya maji ya kutoka pale Soin Sigawet. Mumesema ya kwamba tunaweza kupata pesa kidogo, meanwhile tukingojea ile dam kubwa, tufanye ingine kidogo hapa ya kuleta maji karibu karibu. So wewe bwana PS Rono wa kilimo, enda uongee na mwenzako ili hiyo maneno imesemekana hapa ya maji ya dharura ama emergency, tuweze kupanga hiyo mambo ya maji, hawa watu wakunywe hiyo maji. Misho, mimi nataka niwaulize ninyi kama wananchi wa sehemu hii. Mumesikia sehemu hii ni sehemu moja wapo ya kilimo ya miwa, na tumeweka msimamo kama serikali ya kwamba hii mambo ya sukari imetusumbua karibu miaka 20. Tunaenda huko Komesa, tunauliza safeguard ya Komesa kwa sababu hatuna uwezo wa kuzalisha miwa ya kutosha. Nilisema wakati wa kutafuta kura ya kwamba hii kilimo ya sukari, na niliambia watu wa Western Belt hii yote, ya kwamba tutaweka usimamizi ya sawasawa na tutaweka mpango ya na taratibu ya sawasawa, ndio tuwache kuagiza sukari, tuzalishe miwa hapa Kenya, wakulima wetu, badala ya kununua sukari ya wakulima wengine, tununue sukari ambayo imezalishwa kwa miwa ya wananchi wa Kenya. Furaha yangu ni kwamba for the first time in a long while, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kipekee, tumezalisha sukari ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Kampuni sote 17 sasa zinafanya kazi. Kampuni zingine 4 tumesajili iweze kujengwa. Na ekari karibu nusu milioni ingine imeongezeka katika kuzalisha kilimo ya miwa, ndio tuweze kuwa na sukari, tupunguze ile chakula tunaagiza kutoka nje. Kwa sababu kila mwaka tunatumia pesa nyingi ya Kenya kununua bidhaa kutoka wakulima wa nchi zingine, na hiyo inatuletea hasara kama taifa. Furaha yangu ni kwamba sasa tutawacha kutumia pesa za Kenya kuagiza vyakula nyingi, tunapunguza ile vyakula tunaagiza kutoka nje. Mambo mawili ya muhimu, sasa tumepunguza kuagiza miwa ama sukari. Ya pili, tumepunguza ama tumeondoa kuagiza mahindi. Tulikuwa tunatumia karibu bilioni